Mpenzi mtazamaji wa Ufahamu TV, asante kwa kuangalia durusu bora la historia ambazo hizi zilikuwa zinaakisi maisha yangu na nyanja za maisha ambazo nimezipitia. Kwa kadri ya kuishi, mwanadamu huwa anaishi sehemu tofauti na sehemu mbalimbali. Kwa maana hiyo, unachotaka kufanya kuangalia Ufahamu TV ni ingia kwenye YouTube na utaliona durusu bora la historia, linashuka kama hivyo unavyoona kwenye screen yako hapo. Unaweza kaandika Ufahamu TV na video mbalimbali zinaweza kushuka, na unaweza kaangalia durusu bora la historia, tikidurusu kutokana na maisha na historia za sehemu mbalimbali ikiwa mikoa ya Kusini na Tanzania kwa jumla. Mimi naitwa Abdul Rasul Muhibu Alhaji, na kushajisha uendelee kuangalia Ufahamu TV, durusu bora la historia. Kwaheri.